Ni safari ndefu kufika katika kijiji cha Nambaza. Lakini yahitaji moyo kufika huko. Maisha katika shule ya msingi Nambaza yanasonga mbele. Japo kwa sasa imekuwa tofauti kabisa. Lakini amani na imani vimetoweka kwa walimu waliobaki katika shule hii. Inaonesha wazi ufundishaji sio kumridhisha mwanafunzi, ambapo inamlazimu mwalimu kuingia darasani na kufundisha kwa muda mchache tu na kuondoka. Kweli hali yetu ya usalama inakuwa ni tete. Ingawaje tuko pale hapa nyumbani, lakini bado si nzuri. Hofu kwa baadhi ya wanafunzi mitawala, hususan wa darasa la saba, wakishindwa kujua nini hatima yao. Anza masomo, hamna walimu, kawa yani ni sisi tu peke yetu hapa, walimu hawaonekani. Tunasoma hadi masomo matano, mwingine masomo saba. Lakini kwa sasa hivi tunasoma masomo mawili. Sospita Mafuru ni mwalimu mkuu wa shule hii na pia ni mzaliwa wa kijiji hiki. Licha ya ukongwe na wenyeji alionao katika kijiji cha Nambaza, lakini bado kilio chake ni kutopewa uhamisho mpaka sasa. Sisi bado roho zetu zinatutaka tutoke hapa. Jamii hii kwa kweli, kwa watu tuliokuwa hapa, bado tunahitaji tuondoke. Kinachoendelea kwa sasa ni kuwepo kwa chuki baina familia za watu humio wa ushirikina, kuangalia kwa jicho baya walimu ambao wameonekana kuyaibua haya. Imeshaingia habari ya chuki kwenye familia zile ambazo zimekutikana na tukio hili. Hazituoni vizuri. Hofu ni idadi ya wanafunzi ambao wameripoti katika shule hii. Idadi kamili ya wanafunzi ni 470. Leo hii ambao wameripoti ni 270. Huku 200 wengine hatujui mahali walipo. Inahofiwa kuwa shule ya msingi Nambaza uhenda ikapoteza umahiri wake katika kufaulisha wanafunzi, ambapo miaka kadhaa iliyopita shule hii imekuwa ikifikia 5 bora wilaya ni Bunda. Mitaani napo wanafunzi wamezagaa. Hawataki kwenda shule kutokana kuwepo kwa heka heka za walimu kudai kuhamishwa. Na sasa wengine wanaamua kujichanganya katika vijiwe mbalimbali vya kijiji hicho. Kweli nitaka kumhamisha mtoto nimpeleke akasome sehemu zingine. Kwa sababu niliona hapa kuna uwezekano, kwa sababu alishatuvuruga, walimu wamekimbia. Wakati walimshauri ni kutafuta walimu kutoka maeneo mengine huko huko Munda. Ushirikina uliokithiri unakitia dosari kijiji cha Nambaza, kwani hata maendeleo hayapatikani tena kutokana na baadhi ya watu kukimbia, kwani vitendo hivyo hawafanyiwi walimu pekee. Lakini sio wote. Hata kufanya shughuli zako ndio mwingine unaogopa, unaona? Kwa sababu special unakuta kwamba tu wafanya biashara nyingine, kwa mfano wa samaki, labda biashara nyingine wanatembea usiku, unaona? Maswara haya yapo, ndio maana hata mimi unaniona nilipo hapa ni mtendaji wa kijiji hiki. Lakini baada ya kuja nikakuta zile historia zao, sikutaka hata kupanga hapa. Kijiji cha Nambaza kina makanisa zaidi ya 4 sasa. Lakini bado inashangaza robo tatu ya wakazi wa kijiji hiki wanaamini ushirikina. Tunajaribu kuwafundisha watu wawe na hofu ya Mungu. Watu hawarari vizuri. Hata kulala wanarara. Ukisikia jitu lina. Baadhi ya wazee wa kimila pamoja na wataalamu wa tiba za asili wanabainisha wazi kuwepo kwa ushirikina. Pamoja na vitendo vya kuingilia watu usiku. Kuna wale ambao ni tangu wazazi wao ni mashirikina, wamenoa vijana kama nyinyi. Sasa hao ndio wamechipuka wenyewe. Anaweza akaepo mganga mgeni maeneo yale ambaye anataka afahamike. Katika kutaka kujitangaza, akaona atumie kile kitu ili wale watu wahanga wa lile swala waende kwake. Sasa walimu wazawa nao wanakimbia. Swali linabaki, je, nini hatima ya shule ya msingi Nambaza inaodaiwa kugubikwa na vitendo vya kishirikina vilivyoathiri pia kijiji kizima? Sudi Shabani, Star TV, Bunda, Mara.